Oya oya, mimi nataka kuzungumza kuhusu wanasiasa. Wanasiasa wetu kani wataka ngapi? How much is enough? Na ni kila siku, kila siku, kila siku. Wanakuja kwetu wanaongea vizuri, wakifika bungeni wanaangalia maslahi yao. Na hakuna jambo la zaidi ambalo wanafanyia wanasiasa. Hakuna jambo geni. Kuna jambo pia. Kuna hili swali la kuwa mtu amefanya makosa siku fulani au ameshtumiwa kama kwa makosa kisha amechukuliwa fingerprint. Ameenda kotini. Ameachiliwa. Hana makosa. Utapata mtu mwenyewe kupata good conduct ni shida. Kwa nini wanasiasa wabunge tuliwachagua? Swali kama hili msiliongelee. Au mtu amefungwa miaka mitatu, miaka miwili. Ametoka jela, utampata mtu mwenyewe bado kupata good conduct kwake ni shida. Na ashahukumiwa, sasa faida gani kuhukumiwa? Au maana gani kupelekwa jela? Angalia, kuna mzee mmoja alikuwa katika cheo cha juu kwa serikali ya Kenya, kiwango cha juu, lakini alijishughulisha sana na kutengeneza magereza, kushughulikia wafungwa. Mzee mmoja wao pale ulipo, mzee, tunakupigia igwe, igwe, tunakupigia heshima mzee, na familia yako I feel proud na wewe mzee. Umetoka kwa siasa, hujamsikia akiongea tena, hajishughulishi na siasa, hakampeni, hafanyi chochote. Mzee ametulia, ametulia. Watoto wake na wajukuu zake lazima wa feel proud na huyu mzee. Ni mzee peke yake aloshulika na mambo ya jela, akashulika na askari jela, akashulika na mabwana jela, wale wakubwa majela, akiwengeza cheo, akifanya nini, akishulika. Ametengeneza jela zote. Na hiyo kazi haiko kwake, lakini mwenyewe ameona ni kitu cha maana. Na mpaka leo hakuna hata mmoja mwingine ashajitolea. Sio loko jela wote wana makosa. Na sawa. Hata kama mtu ako na makosa, lakini mshamfunga, mshamhukumu. Kwa nini atupo hivyo? Au mtu akitoka hana tena life. Good conduct tena kupata. Na hawezi ajiriwa kazi mpaka apate good conduct. Hili jambo lishirikieni, mlijue. Sio siasa, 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 miaka yote siasa na akili kufikiria tuongeza vipi mishahara. Tulifikirieni hilo jambo. Huyu mzee Mungu amweke pale alipo na Mungu ambariki. Kenya utakumjua siku moja tu. Utakuja kumkumbuka, jamaa tulikuwa na mzee wetu Amudi Awori. Mpaka marafiki, mpaka baadhi ya watu wanamuita Uncle Modi Awori. Ni mzee mungwana aliofikiria wale watu wa chini. Hii mambo ya good conduct, mambo kutukula fingerprint, iangaliwe tena upya. Hii sharia tuwaomba wanasiasa, wabunge, mulizungumzia jambo hilo, muliangalia tena upya. Hii sharia na hii serikali mpya, mambo yake ni mapya, na mpaka sasa hivi bado tunatarajia tutapata mambo mengine makubwa, makubwa, mazuri. Hebu shirikieni hili jambo. Moha, jicho pevu, twa kuomba ukifika bungeni jambo hili mulizungumze tena upya. Rueda, Captain Rueda,
lizungumzeni tena hili upya, lizungumzwe tena tafadhali na wabunge wote. Sio kupiga kelele, kupiga ki... na kila mbunge, na kila mbunge au nimewataja tu basi. Itopevu ni mbunge wangu, lazima nimtaje. Tafadhalini, nitasamehe kwa hapo.